Wangu wapendwa katika Kristo, karibuni. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa katika juma la 31 la mwaka wa kanisa, na injili yetu inatoka katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 8. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayo isikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalo tenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Injili ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari injili hii. Tumesikia juu ya kadhi dhalimu, huyu ambaye alikuwa ameajiriwa, lakini alipopata taarifa kwamba anaondolewa kwenye kazi, basi yeye anajua kwamba baada ya kutoka kwenye kazi hali itakuwa mbaya. Na kwa sababu alikuwa anajua hali itakuwa mbaya, alichofanya aliamua kuwafuata wale wadeni wa bwana wake. Hawa wadeni, wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba hawa wadeni inaonekana alikuwa ameongeza kitu chake cha juu. Alikuwa ameongeza cha juu. Walikuwa wanadaiwa deni na bwana wake, lakini haikuwa deni hilo, aliliongeza. Kuna kitu chake alichokiongeza pale cha juu. Kwa hiyo sasa kile alichokiongeza cha juu, anapopata taarifa kwamba anaondoka, huyu kadhi dhalimu anaamua kukaa chini. Anaamua kujisadaka kwenda kuwafuata wale sasa. Kuambia, unadaiwa nini? Nadaiwa hiki hapa. Hasa ondoa hiki. Kile anachokiondoa wanasema ni kile alichokiongeza yeye. Kwa hiyo unaona huyu kadhi dhalimu anasifika kwa sababu alikuwa yuko tayari kujitoa sadaka, kile kitu chake alichokiongeza kiondoke, ili baadaye wale watu wamuone ni mtu mzuri. Atakapoondoka kwenye kazi, basi akienda kwao wamkaribishe, wamuone kama mtu mzuri, alituonea huruma. Yaani tulikuwa tunadaiwa madeni mengi akayapunguza. Yaani kweli mtu mwema sana. Yesu anamsifia huyu kadhi dhalimu. Japo si jambo zuri, lakini Yesu anataka kama tunaweza kuwa wajanja hivyo kwenye mambo ya dunia, Yesu pia anataka tuwe wajanja pia kwenye mambo ya Mungu. Tusiwe tu wajanja kwenye mambo ya dunia huko, unauza, unaongeza bei hivi, unafanya hivi. Uwe pia mjanja kwenye mambo ya Mungu. Katika shughuli zako upate hapo kamuda kakuandaa maisha ya baadaye. Ukienda kazini, ukiwa pale, chukua hata Biblia, soma hapo hata mstari miwili. Uwe mjanja. Ni kweli muda wa kuuza kitu, ni muda wa kufanya biashara, lakini kuna muda wa kumeketi pale. Sali kidogo ndio kuwa mjanja sasa. Kwa ndugu zangu wapendwa, muda wa Mungu umekuwa msalaba sana kwetu. Umekuwa ni mateso sana. Lakini Yesu anatuambia leo tuwe wajanja.
tuandae. Unatembea pengine unatembea barabarani, uko peke yako. Sio lazima wazi tu mambo. Unaweza kuwa na rosari yako mfukoni, unasali. Huko ndio kuwa mjanja, kuwa kama kadhi mjanja. Unakuwa na busara ya kuandaa maisha ya baadaye. Kwa ndugu zangu wapendwa, leo tujifunze kwa huyo kadhi. Tumia kila njia ya kutafuta ufalme wa Mungu. Ukiwa kwenye basi, umetulia, sio lazima tu kupiga umbea tu. Wakati mwingine sali hata visala vyako. Wakati ukiwa maeneo fulani, sio lazima tu kusengenya mtu. Tafuta kamuda, sali. Kwa ajili ya mambo ya baadaye. Unalima, kabla hujalima, sali. Kabla umemaliza, sali. Umekula, sali. Umeenda mali, sali. Ndio kuwa mjanja kwa ajili ya mambo ya baadaye. Basi Mungu akubariki sana na kuombea basi kila kitu unachokifanya basi ufanye katika sala. Geuza kila kitu kiwe sala. Takatifuza pia kazi yako. Upo kwenye kazi uza vizuri. Watu watafurahi. Hiyo itageuka kuwa sala ile kazi. Usifanye unaongeza bei kubwa kabisa. Ambapo hiyo sasa haigeuki tena kuwa sala. Ile kazi yako haigeuki tena kuwa sala. Inakuwa tu ni dhambi. Kazi ile ni dhambi. Kwa hiyo kwa njia nyingine wanasema kwa Kiingereza sanctify your career. Takatifuza kazi yako. Leo Yesu anatuambia tufanye hivyo. Ukiuza vizuri, ukiongea na watu vizuri, ni sala tosha. Nakutakia Ijumaa njema. Mungu akubariki. Mimi naitwa Padre Prosper Kesi. Asante sana.